Hey, traders. Karibu tena Asam Forex kwa wakati mwingine tena, ambapo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya mara kwa mara, ambapo huwa tukiwa na time ile ambayo inaruhusu kufanya vipindi vya free, huwa tunafanya hivyo vipindi. So karibu tena kwenye kipindi kingine kutoka Asam Forex, na hii ni katika vipindi vya Kiswahili, lakini pia viko vipindi vya Kiingereza. Kwa hiyo kama wapo wanaofuatilia vipindi vyote, basi wanaweza kuwa na faida ya mara mbili, kwa sababu kila kipindi kinaweza kikawa na kitu ambacho ni cha kitofauti ambacho kitakuwa kinaendana na kipindi kingine. Kwa hiyo karibu, kama ilivyo kawaida, tunapenda mtu atembelee link ambazo ziko hapa kwenye homepage kabla ya kwenda sehemu yoyote. Kwa wale ambao wanatumia kompyuta, huwa wanaweza kupata huu muonekano ambapo utakuwa na uwezo wa kubonyeza kwenye button ya kwanza, itakupeleka kwa broker moja kwa moja, unajisajili kwenye official site ya broker. Lakini pia unaweza kaenda kwenye button ya pili, itakupeleka pia kwa broker tena. Tunao broker wawili, tuna Light Forex pamoja na Tickmill, ambapo unaweza kuchagua broker yoyote yule, ambapo wote wako na trading conditions nzuri kabisa, lakini kinachotegemeana tu ni ile deposit amount yako ambayo unataka, ambapo kama na amount ndogo sana ambayo ni ndani ya dola 10 na kuendelea, sio zaidi ya dola 100, unaweza kuanza na Light Forex. Lakini kama utakuwa na amount ambayo inaanzia dola 100 na kuendelea, unaweza kufanya na Tickmill, ambapo utapata trading conditions nzuri pia. Lakini pia faida iliyoko kwa Tickmill, utaweza kutumia M-Pesa kudeposit, ambapo utafanya moja kwa moja kupitia M-Pesa na utadeposit pesa yako. Hiyo ni faida ya zaidi sana ambayo iko kwa Tickmill, na amount ambayo utaanzia kudeposit ni shilingi 200,000, ambayo ni kama dola 100 kasoro. Kwa unaweza kuanzia na hiyo. Lakini pia unaweza ukafuata Facebook page, lakini pia unaweza ukafuata Instagram page, na pia unaweza ukafuata Telegram channel. Tunao channel ya Telegram ambako pia tuna share contents. Kwa hii ndio picha ya Asam Forex, na hapa ndio homepage. Tunaendelea na vipindi vyetu, ambapo kwa siku ya leo tunaenda kutazama kuhusiana na candlestick patterns zenye nguvu zaidi. Kwa hiyo kuna maneno ambayo hatuwezi kuyabadili sana, yanabaki kuwa ya Kiingereza, lakini nafikiri mtu anaweza kuelewa kwamba ni kitu gani hapa tunaongelea. Kwa candlestick patterns zenye nguvu zaidi. Kwa hiyo na wakati tunasoma kuhusiana na candles, muundo wa candle, tukasoma saikolojia ya candle, lakini tuko tunagusia candlestick patterns pia kwenye session nyingine, tuzigusia candlestick patterns. Kwa sasa hii video inaenda kuangalia tunasema kama specifically, yani moja kwa moja kuhusiana na zile candlestick patterns ambazo mara nyingi tukisema zenye nguvu zaidi, kwa namna nyingine pia tunaweza tukaeleza kwamba ni zile patterns ambazo mara nyingi zinatokea kwenye soko, au zikitokea huwa ni za zinakupa angalau uhakika zaidi wa soko kuweza kufanya hicho kitu ambacho tunategemea. Hizo patterns zinakuwa zinakupa taarifa hiyo. Kwa hiyo nao tunaweza kuona kwamba ziko patterns za namna tatu, tunazo patterns za namna tatu, ambapo hizo patterns za namna tatu ni kulingana na idadi ya candle ambazo utakuna zifafanua kwa wakati fulani. Kwa kuna wakati chart yako iko na candle nyingi sana pale, lakini wewe unaweza kuwa umefocus katika kuifafanua kendo moja, na kuna wakati unaweza kufocus katika kufafanua kendo mbili au kendo tatu na kuendelea, ndo mpaka watu nafika kwenye chart patterns, ambapo unafafanua kendo nyingi zaidi, tunaenda kwenye chart patterns. Lakini hapa tuko kwenye candlestick pattern, ambapo tutafafanua kendo moja, mbili au kendo tatu, ambapo ukiwa unafafanua kendo moja, hiyo tunaita kama mono candlestick pattern, mono candlestick pattern. Na ukiwa unafafanua kendo mbili kwa wakati mmoja, tunaita kama die candlestick pattern. Na pia unaweza unafafanua kendo tatu kwa wakati mmoja, hiyo tunaita kama tri candlestick pattern. Kwa hiyo now hizi zote tatu tunaziita kama candlestick patterns ambazo zimezoeleka zaidi, mono, die na tri. Ambapo ndani ya mono tutakuja kuona ziko patterns, ndani ya die ziko patterns, na ndani ya tri ziko patterns pia. Kwa hii ndo discussion yetu kwa leo, na itakuwa inaenda in detail zaidi ili kuweza kukupeleka katika vile vitu ambavyo katika videos nyingine pengine hujawahi viona au kuvisikia, lakini kwa hapo utaweza kuvipata. Now kabla tujaenda mbali sana, kumbuka tunayo trading curriculum au iko pamoja na trading fees.
Hii inatumika na Asam Forex na ni official kutoka Asam Forex, na huwa inakuwa updated mara kwa mara kulingana na uhitaji, ambapo hili ni toleo la kwanza la mwaka 2021 linaonyesha gharama zetu zikiwa pale. Lakini kumbuka hizi gharama wengi sana wanashindwa kuzilipia. Hizi gharama wengi wameshindwa sana kuzilipia, lakini wanapenda sana kujifunza kutoka Asam Forex lakini hawawezi kufikia hizo gharama. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ili tuweze kuwafikia watu wenye uhitaji, ili tuweze kuwafikia wale watu wote waliokuwa na uhitaji na tuwafikie kwa wingi kwa wakati mmoja, basi tumeweza kuandaa seminars ambazo zitafanyika kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2022, na ambapo zitafanyika katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo kama utakuwa ni mdau kutoka mkoa wowote ambao seminar itafanyika na ulikuwa unapenda sana ujifunze moja kwa moja kutoka Asam Forex, basi unaweza ukafuatilia sessions tunazoziweka hapa na utaweza kujua ni tarehe ipi tutafanya seminar, mkoa upi. Lakini kumbuka seminar hizo zitakuwa na kampuni mbili ambazo zitakuwa zitasimamia, ambapo tutakuwa tuna Asam Forex lakini pia tutakuwa na Captain Markets kutoka Arusha, ambapo hayo makampuni yote mawili yatasimamia katika kutoa semina kwenye forex pamoja na cryptocurrency. Kwa tunataka watu waweze kutrade forex lakini pia watu waweze kuwekeza kwenye hizo tunaita cryptocurrency, vitu kama Bitcoin, Ethereum, kuna vitu kama Dogecoin, ya viko vingi sana huko, pia tuweza kuviona wakati huo ukifika. Kwa hiyo ni just kwa ajili ya taarifa tu, hiyo ni taarifa. Ngoja tuende moja kwa moja kwenye kipindi chetu cha leo, tuone kuhusiana na hizo candlestick patterns ambazo zinakuwa na nguvu zaidi, ambazo zikitokea sokoni zinaweza kukupa mwelekeo mzuri zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja tunaanza na mono candlestick patterns. Tuanze na mono, tuone pale ambapo tunakuwa tunatazama kendo moja, tunatafuta taarifa zilizobebwa na kendo moja, alafu tukaachana na kendo nyingine. Je, ni kendo zipi ambazo tutaamini, ni aina zipi za kendo inayokuwepo moja ambazo naweza tukaziona katika chat? Kwa twende moja kwa moja na utazame video hii mpaka mwisho. Now, sehemu ya kwanza tutakuwa na hizi tunaziita kama pin bars. Tunazo hizi tunaita kama pin bars. Pin bars ni aina ya mono candlestick patterns. Hiyo ni aina ya mono, manake ziko aina nyingi kwenye mono. Ambapo hizo pin bars ziko za namna mbili, ambapo inaweza kuwa ni bullish pin bar, lakini wakati mwingine inaweza kuwa ni bearish pin bar. Hizo ni aina za pin bars. Ambapo tunapoita hii tunayoita bullish pin bar, kwa lugha rahisi wengine huwa wanaita kama hammer, na hii tunaita bearish pin bar, kwa lugha rahisi wengine huwa wanaita kama shooting star. Kwa najaribu kuzungumza lakini kisehemu cha kuandika na banabana, na imani tunakwenda sawa. Ambapo nao tumesema kuna bullish ambao ni hammer na tuna bearish ambao ni shooting star. Kikubwa tunaweza kuitazama kujua kwamba bullish pin bar inaenda vipi na bearish pin bar inaenda vipi. Hii ambayo tunaitazama hapa, hii ni bullish pin bar, ambao kwa jina jingine tunaita kama hammer. Ambapo na muundo wa hammer huwa inakuwa ina bode ambayo ni ndogo na iko juu ya tail ambayo ni ndefu. Kwa kama huelewi haya maneno ninayotumia, basi nenda katazame video inayoeleza juu ya muundo wa kendo na saikolojia yake. Hapo moja kwa moja utaweza kuelewa ninavyosema bode ya kendo au mwili wa kendo, na ninavyosema tail au mkia wa kendo ni kitu gani. Ambapo na huo mkia wa kendo ambao ni mrefu unakuwa uko upande wa chini wa hiyo kendo, na ujumbe utakaokuwa umebebwa hapa ni kwamba hii kendo ilifunguka maeneo fulani hapa. Hapa ndipo ilipofungukia, kwa sababu bullish kendo inafungukia chini katika lower price na inafunga juu katika higher price. Kwa hiyo kama ilifungukia hapa, tunategemea maybe buyers walikuja waliisukuma kwenda juu mpaka kiasi fulani, wakaja sellers wakaisukuma pia, lakini sellers waliweza kusukuma zaidi wakaishusha mpaka hatua fulani kule chini. Walipofika kule chini, wale sellers wakaishiwa nguvu, buyers wakaja tena wakaendelea kuisukuma kwenda juu, na waliweza kusukuma zaidi ya opening price, zaidi ya ile thamani ambapo kendo ilifungukia, mpaka hiyo kendo ikaenda kufunga juu zaidi. Kwa kendo ilifunga juu zaidi ya pale ilipofungukia. Kwa hiyo kama kendo imefunga juu ya pale ambapo ilikuwa imefungukia,
wakati huo inafunga, taarifa ambayo tutakuwa tunaipata ni kwamba buyers ndo walikuwa na nguvu. Tunasema buyers ndo ambao walikuwa wame take control ya mwelekeo, ya uelekeo wa thamani katika soko. Kwa hiyo kama buyers wali take control, kwa tunachotegemea kitakachofuata ni kuendelea kubai. Kwa hiyo now hii candle itakuwa inatupa taarifa kuhusiana na mwelekeo wa kubai. Lakini kinachotokea ni kwamba lazima tutambue ni kendo ile tu, lazima tuhusianishe na kendo itakayotokea hapa mbele, ambapo inaweza kuwa ni kendo ambayo vile vile inaendelea kuonyesha kubai, au inaweza kuwa ni kendo ambayo inaonyesha kusell ambayo ni bearish, lakini itakuwa ni kendo ambayo itatuashiria tuendelee tuingie kwenye kubai kama itafunga chini, lakini itakuwa iko eneo la nusu, yani imetembea mpaka nusu ya hii tail, alafu baadaye inaweza karudi ikaendelea kuwa bullish au ikafunga ikiwa bearish, lakini iko haijaifunika hii tail. Kama itatokea imeifunika hii tail yote, hapo hii hatutaweza kuiita kama hama. Yani inakuwa ni hama, lakini sio ile ambayo itatupa taarifa ambayo sisi tunaitegemea ituruhusu sisi kuingia katika soko. Kwa ndivyo ambavyo tutakavyokuwa tunaweza kutrade tunapokuwa tumeiona bullish pinbar. Na hii inatakiwa itokee wapi? Ile ambayo iko ina usahihi inatakiwa itokee wapi? Ni pale ambapo thamani ilikuwa katika uptrend, ikafika wakati ikafanya correction. Wakati imefanya correction ikiwa katika hili eneo kunatengenezwa hiyo pinbar, kwa tutaingia kwenye kubai ikiwa kama ni muendelezo wa kile ambacho kilikuwa kinatokea huku nyuma, kwa tutakuwa tunaendelea huku buy, tunaendelea na ile trend katika kubai. Hiyo ni bullish pin bar, na hivyo ndivyo ambavyo utakavyokuwa uwezo wa kuitrade, na hayo ndo maeneo ambayo huwa inatokea, na pia saikolojia yake ya kutengenezwa ndio hiyo. Tunaendelea na aina nyingine, hii ni bearish pin bar. Hii ni bearish pin bar, ambapo bearish pin bar kwa jina jingine inaitwa kama shooting star, ambapo kutengenezwa kwake ni kinyume cha vile ambavyo bullish pin bar ilikuwa inatengenezwa, ambapo kwenye bearish pin bar huwa inafungukia juu, manake thamani inafunguka juu alafu inafunga chini, ambapo wakati imefunguka pengine ilikuwa imeshuka kiasi fulani, lakini buyers wakaipandisha mpaka eneo hilo. Wakati buyers wamefika pale, hawakuweza kuendelea kutake control. Buyers hawakuweza kuendelea kutake control, kwa sellers wakaja wakaishusha price na wakaishusha zaidi mpaka ya pale ambapo ilifungukia, na wakaweza kuiacha ikafunga ikiwa chini kabisa ya pale ambapo price imefungukia, ambapo kwa wakati huu ilipokuwa inafunga hii kendo tunasema sellers walikuwa wametake control, wamedominate uelekeo wa soko. Kwa hiyo moja kwa moja tunategemea hili soko liko katika downtrend, manake linakuwa liko katika kusell. Kwa hiyo kama liko katika kusell, tunachotegemea ili tuweze kuchukua trade, lazima tuone kendo inayofuata, ambapo inaweza kafunga katika eneo ambalo inaweza kuwa ni karibia nusu, sio kufunga, inaweza katembea mpaka nusu ya hii kendo ya nyuma, alafu baadaye ikaendelea kupush down na yenyewe ikaendelea, au inaweza katokea hapa hapa ikaendelea tu kupush down. Kwa tunapoona hii kendo inayofuata imefunga, na imefunga katika mfumo ambao haijaifunika hii tail yote. Kama ikiifunika hii tail yote, hatutaweza kuingia kwenye hiyo trade. Lakini kama hii tail haijafunikwa, bado imebakia iko huko na kendo inayofuata iko chini, imefunga chini, hapo tunakuwa na uwezo wa kuendelea na tunaweza kuingia kwenye sell trade. Na inatakiwa itokee eneo gani hii? Tunategemea kuwe kuna trend ya kushuka ya muda mrefu, alafu baadaye ilikuwa imefanya correction. Kwa katika eneo hili wakati inakamilisha correction ndo eneo ambalo kutokee hiyo pin bar. Hapa tutaingia kwenye sell trade ikiwa kama muendelezo wa hiki kilichokuwa kinatokea huku nyuma, hapa tutaendelea kusell. Kwa ndivyo ambavyo utakavyoitumia shooting star, na hapa ndipo ambapo itatakiwa itokee. Lakini pia hivi ndivyo ambavyo ujumbe unakuwa unabebwa kwenye
kwenye shooting star. Kwa hiyo ni katika hizo tunaita mono candlestick patterns, lakini ni katika zile ambazo tunazita kama pin bars, ambapo mono candlestick patterns huwa zinaenda zaidi. Mono candlestick patterns huwa zinaenda zaidi, ambapo tunazo aina nyingine za mono candlestick patterns ukiachana na pin bar, ambapo aina tulizonazo hapo kuna aina tunaita kama doji. Tuna aina ya candles zinajulikana kama doji, ambapo hizo doji candlestick patterns kiujumla wake tunazita kama indecisions. Now tunazita kama indecisions ni candle ambazo huwa zinaonyesha kutokuwepo kwa mwelekeo kamili, yani uelekeo kamili unakuwa haupo. Manake tunasema kuna kuwa na conflict kati ya buyers na sellers, wanashindana. Buyers wanapandisha thamani, sellers wanairudisha, au sellers wanaishusha thamani, buyers wanairudisha. Kwa hapo kunakuwa kuna conflict, ambapo kikubwa ni kwamba huwa doji huwa inakuwa ni kendo ambayo thamani ambayo price inaenda, I mean ile eneo ambalo thamani inaenda kufunga linakuwa ndio lile lile eneo ambalo thamani ilifungukia. Kwa mwisho wa siku tunasema ile body of the candle, ule mwili wa ile candle unakuwa ni mdogo sana au unakuwa kama haupo kabisa. Hapo ndo tunasema hiyo ni doji. Sasa nao doji ziko za namna mbili, ambapo doji inaweza kuwa ni na aina mbili, ambapo aina ya kwanza doji inaweza kuwa ni dragonfly doji, lakini doji pia inaweza kuwa katika namna nyingine ambayo tunaita kama ni gravestone. We have this call it as a, tunaita kama gravestone doji. Hizo ndo ni aina mbili ya doji ambazo zilizopo, zinazo exist, dragonfly pamoja na gravestone doji. Twende kwenye hizo aina moja kwa moja, ambapo tunapoongelea the dragonfly, tunapoongelea a dragonfly doji, tunaongelea ile aina ya doji ambayo ina mkia mrefu upande wa chini, lakini wakati huo huwa inakuwa na ile thamani iliyofungukia na iliyofungia ziko upande wa juu. Kwa hili eneo ndipo ambapo thamani ilifungukia na thamani ikaja kufunga katika eneo hilo hilo, ambapo iko juu ya ule mkia mrefu. Ambapo nao kutengenezwa kwa hii ni kwamba thamani ilifunguka katika hili eneo. Wakati imefunguka wanaanza sellers. Hii mara nyingi moja kwa moja tutegemee sellers wanakuwa wanaishusha ile thamani. Wataishusha mpaka eneo fulani pale. Wakati huo kendo haijafunga, buyers wana take control, wanaanza kuipandisha thamani. Wataipandisha thamani, hawaendi wakapita kwenye lile eneo ambalo thamani imefungukia. Kwa hiyo kinachotokea, thamani inapandishwa mpaka eneo ambapo ilipofungukia, na ndipo kendo hiyo inafunga. Kwa hiyo kama kendo imekuja kufunga pale ilipofungukia, na huku tunao huu mkia mrefu, ujumbe tunaokuwa tunaupata hapa ni kwamba wakati kendo hii inafunga, buyers walikuwa wametake control. Buyers ndo walikuwa wenye nguvu wakati hii kendo inafunga. Kama buyers walikuwa ndio wenye nguvu, basi tunaangalia kendo inayofuata, ambapo inaweza ikawa ni mwendelezo, ikawa ni bullish kwenda huko, maanake ikiwa ina indicate au inaonyesha, inaashiria kabisa thamani kuendelea kupanda. Au wakati mwingine inaweza kuwa ni bearish, ikafika kiasi fulani afu ikawa rejected, ikafunga maeneo fulani pale. Lakini cha msingi ni kwamba kunatakiwa kendo inayofuata isifunge katika eneo ambalo ni linafunika hii mkia wote. Mkia hautakiwi ufunikwe wote, inatakiwa ubakie unaonekana hivi, ambapo hiyo ndio itakuwa ni ishara tosha ya kwamba buyers wako na nguvu na wanaweza kuendelea kutuchukua kwenda juu. Kwa hapa tunaingia kwenye buy trade. Wapi inatakiwa itengenezwe? Ni mazingira yale yale, lazima tuwe na trend ya kupanda ya muda mrefu, patokee correction katika hili eneo, pawe na hiyo kendo. Baada ya kutengenezwa hiyo kendo, tutabai ikiwa kama mwendelezo wa kile ambacho kilikuwa kinatokea
huku kwenye trend ya mwanzo. Hiyo ndo tunaita the dragonfly doji. Lakini pia tunaendelea, tunayo aina ya pili ya doji ambayo inaitwa kama the gravestone doji. Kutengenezwa kwake ni kinyume cha dragonfly, ambapo kwenye gravestone doji tunakuwa na mkia ambao ni mkubwa uko upande wa juu, lakini ile body ambayo iko reduced au inezikawa isiwepo kabisa inakuwa iko upande wa chini. Na kutengenezwa kwake ni kwamba wakati thamani inafunguka, buyers wali push up, buyers waliipandisha thamani, waliipandisha mpaka sehemu fulani, halafu baada ya pale sellers wakaja wakaanza kuishusha thamani. Wakaishusha thamani mpaka kwenye lile eneo ambalo thamani ilifungukia kwa wakati huo, na kendo hiyo inaenda kufunga katika eneo lile lile ambapo ilifungukia. Kwa tukija kutazama hapa, wakati kendo hii imefunga, ujumbe unaokuepo ni kwamba sellers walikuwa wame take control, ndio ambao walikuwa wamedominate, wametawala uelekeo wa soko. Kwa kama sellers walikuwa wametawala uelekeo wa soko, kwa tunatarajia kendo inayofuata hapa ndo itaturuhusu. Kendo inayofuata itaturuhusu sisi kuchukua maamuzi ya kuingia katika soko, ambapo tunatarajia kendo hiyo isifunike hii eneo la tail hili lote, isije ikawa ni bullish ambayo itafunika hili eneo lote. Hiyo itakuwa sio sahihi kuingia kwenye hiyo trade. Lakini inaweza kuwa ni kendo ambayo imepanda mpaka angalau nusu, afu ikawa rejected ikashuka, hiyo itaturuhusu kuingia. Au ikawa ni kendo ambayo moja kwa moja imefunga kwenda chini, hiyo itaturuhusu pia kuingia katika hiyo trade. Na ni sehemu gani hii itatakiwa itokee kumaanisha kwamba hii ni gravestone doji ambayo iko sahihi? Gravestone doji ambayo iko sahihi ni ile ambayo itatokea kwenye uptrend, now long term uptrend, alafu then I mean short term uptrend kwenye long term downtrend, pakawa na short term uptrend, alafu then akatengenezwa gravestone katika hili eneo, huyu ataashiria muendelezo wa kusell, kwa sababu hapa pana rejection, manake sellers wameingia kwenye market, kwa tunaweza kuendelea nao tukawa tuna sell ikiwa kama muendelezo wa hii trend. Haya ndo maeneo na ndivyo ambavyo hii gravestone doji na kuinatengenezwa, na ndivyo ambavyo saikolojia yake inavyokuepo, na jinsi ambavyo pia utakuwa una uwezo wa kutrade. Hii ni katika aina ya pili ya zile tunaita mono candlestick patterns, ambapo na ndo sehemu ya mwisho kwenye upande wa mono candlestick patterns. Kwa tutakuwa tuna aina zingine za candlestick patterns ambazo zinatoka kwenye dai candlestick patterns. Hapo tumemaliza na mono, ambapo kuna kategori mbili, tuna pin bars pamoja na dojis, ambazo hizo zote mbili ndo tunazita ni kategori ndani ya mono. Kwa tukija kwenye dai, tunazo pia categories ndani ya dai. Dai manake ni mbili. Tunajaribu kufafanua kendo mbili zikiwa sehemu moja kwa wakati mmoja, tukiachana na kendo zingine ambazo ziko katika ilo eneo. Sisi tunakuwa tumefocus au tumeconcentrate kwenye kendo mbili kwa wakati mmoja, ndo tunasema the dai candlestick pattern. Ambapo kwenye dai candlestick patterns tutaangalia aina kama tatu, ambapo tutaangalia kuna kundi la kwanza litakuwa la hizi tunazita kama tweezers. Tunalo kundi la kwanza tunazita kama tweezers, au sometimes wengine wanaita kama railway track. Lakini pia tutakuwa na kundi la pili we have soldier and crow, we have the one white soldier and one black crow. Hiyo ni aina ya pili. Na aina ya tatu tutakuwa na engulfing candlestick patterns, the engulfing. Now hii tunaita kama engulfing, the engulfing candlestick patterns. Hiyo ni aina ya tatu ya zile candlestick patterns ambazo zinatoka ndani ya kategoria ya dai, tukiwa na maana ya kwamba zimeundwa na candles mbili, manake zimekaa kendo mbili kwa wakati mmoja zikileta maana fulani katika price chart. Kwa now
tuanze kuangalia how tweezers, ambapo nao tweezers wako wa namna mbili, na tunaangalia tweezers. Tweezers wako wa namna mbili, ambapo naweza kuwa ni tweezers bottom au naweza kuwa ni tweezers top. Ambapo tweezers bottom tunaita kama, now sometimes tunaweza kusema tweezers bottom tunasema ni bearish railway truck, na tuna tweezers top, tweezers bottom ni bullish railway truck, na kuna tweezers top ambapo naita kama ni bearish railway railway truck. Ambapo now hii ambayo tunaiona moja kwa moja hapa ni tweezers top, ambapo inaanza na bullish candle, alafu inafuatiwa na bearish candle, lakini kikubwa katika muundo wake zinakuwa ni karibia zinalingana ukubwa wa zile body zake. Huwa zinalingana au zinaweza kuwa karibia zinalingana. Ambapo ujumbe unaokuepo hapa au jinsi kile kilichokuwa kinatokea hapa ni kwamba buyers walikuwa wako wametake control, wanapanda na price. Now, sellers wakaja wakairudisha thamani mpaka almost kwenye ile eneo ambalo buyers walianzia kuipandisha thamani. Kwa hiyo kama hicho kitu kinakuwa kimetokea, ukija kutazama vizuri hapa ndo huwa tunakuja kuona ukizijumlisha hizi mbili ili upate ujumbe unaotokea kwa pamoja, hapa huwa tunapata kitu kinaitwa synthetic pin bar. Maana yake ni pin bar ambayo imefanya kama kutengenezwa, kilichopo sio pin bar, lakini ukitazama unapata ujumbe wa pin bar. Kwa maana ya kwamba buyers walivyotoka hapa wakapandisha thamani mpaka hapa, hawa sellers walokuja hapa wamefanya kama rejection, wamereject kile ambacho buyers walikifanya, alafu thamani imekuja kufunga maeneo kama haya. Kwa mwisho wa siku huku juu tutabakiwa kama na pin. Ambapo hii huwa inaonekana vizuri ni kwamba mfano ukitazama kwenye 1 hour chart unaweza kaona kuna bearish railway truck. Kama kwenye 1 hour kuna bearish railway truck, mara nyingi tunatarajia ukienda kwenye 2 hours utakuja kuiona pin bar. Huku kwenye 2 hours utaiona pin bar. Ndivyo ambavyo tunatarajia tuweze kuiona hiyo synthetic pin bar. Kwa mtu mwingine atakapokuwa tu kwenye 1 hour atapata confirmation ya kusell kwa kuangalia the bearish railway truck. Lakini pia wakati huo huo macho yake atamsaidia kufanya formation ya synthetic pin bar, ambapo atatambua hii pia inabeba ujumbe wa pin bar. Kwa atakuwa na confirmations kadhaa za kuweza kuingia na kusell. Ni wakati gani hii itakuruhusu kusell? Lazima tuione sehemu ambapo kulikuwa kuna trend ya kushuka ya muda mrefu, thamani ikawa imecorrect, halafu katika hili eneo patengenezwe hiyo synthetic, patengenezwe hiyo bearish railway truck. Kwa tutakapoingia kwenye trade tutakuwa tuna sell ikiwa kama mwendelezo wa ile trend ambayo ilikuwa inatokea huku mwanzo. Ndivyo ambavyo tutatumia the bearish railway truck. Tunaendelea kwenda ambapo tuna aina nyingine pia, tunaita the bullish railway truck. Tuna aina nyingine ambapo tunaita the bullish railway truck. Ambapo kwenye bullish railway truck ni kinyume cha bearish, ambapo hapa tunakuja kuona thamani ilifungukia eneo fulani ambalo ni juu, halafu ikaja kufunga hapa chini kwa hii kendo ya kwanza ambayo ni bearish. Baadaye buyers wakatake control, wakaipandisha thamani na kwenda kufunga almost kwenye lile eneo ambalo sellers walianzia kusell. Kinachotokea hapa ni kwamba tukija kutazama tunakuja kuona mpaka hizi kendo mbili zilipokuwa zinafunga, buyers manake walitake control. Mpaka hizi kendo mbili zinafunga, buyers walikuwa wametake control, manake walikuwa wamedominate uelekeo wa soko. Kwa hiyo kama buyers walikuwa wamedominate uelekeo wa soko, tunategemea kendo inayofuata inaweza kuendelea kuwa ni bullish au ikawa ni bearish ambayo iko maeneo ya 50%, alafu zinazofuata zikaendelea kubai. Kwa hapo tutakuwa tuna uwezo wa kuingia kwenye buy trade kama tutakuja kuona kendo inayofuata
haijaweza kufunika hizi kendo za nyuma zote. Iko ndani ya hizi kendo za nyuma, hapo tutakuwa na uwezo wa kuingia kwenye buy trade. Ndivyo ambavyo tutatumia hii what we call the bullish railway track. Na itengenezwe eneo gani? Kutakuwa na long term uptrend, kutakuwa kuna long term uptrend, alafu kuna short term correction. Kwa katika hili eneo ndipo ambapo tutategemea tuone the bearish railway track, ambapo tutakuwa tuna buy ikiwa kama mwendelezo wa kile kilichokuwa kinatokea huku nyuma, mwendelezo wa hiyo trend. Hiyo tunaita the bearish railway track, ambapo ikiwa ni kama katika kategori ya zile tunaita the die candlestick pattern, ikiwa ni kama kategori ya kwanza kabisa. Ambapo nao kwenye die candlestick patterns tuna kategori nyingine, kwenye die candlestick pattern tuna kategori nyingine ambapo hiyo tunaita kama soldiers and crow. Kategori nyingine kwenye die tuna kitu tunaita kama soldiers and crow, ambapo kwenye soldiers and crow tutakuwa tuna one white soldier, alafu then tutakuwa tuna one black crow, one white soldier and one black crow. Ambapo nao tunaposema the one white soldier, kuna kendo mbili, and now ile moja ambao ni bullish inakuwa ina come after, na kwenye black crow tuna kendo mbili, lakini ile bearish ndio ina come after, inakuwa ndio kendo ya pili. Bearish inakuwa ya pili kwenye black crow. Kuna tutazame hizo moja kwa moja, ambapo hii ya kwanza ni black crow. Tunayoiona hii ya kwanza ni black crow, ambapo kendo ya kwanza ilikuwa ni bullish, ambapo ilifunga eneo fulani pale, lakini sellers wakaja kwa power kubwa. Ambapo hili eneo lote hapa waliacha kama gap, sellers wakaja kufungukia eneo fulani pale, na wakapush price down zaidi ya lile eneo ambalo wale buyers walianzia. Kwa hiyo tunapokuwa na hii formation, mpaka wakati ule price inafunga, tunakuja kuona sellers ndio walikuwa wametake control ya direction ya thamani. Kwa hiyo tunachotarajia ni mwendelezo wa thamani kuendelea kushuka, ambapo thamani katika kendo itakayofuata inaweza kupanda mpaka eneo fulani ikafunga hapo, lakini mara nyingi tunatarajia isivuke 50% ya hizo kendo za nyuma. Ikizidi kafunga juu ya hapo, itakuwa inatupa ujumbe wa tofauti na kile tulichokitarajia. Ujumbe tutakaoutarajia ni wa ile kendo ambayo iko ndani ya hizi za nyuma, au kuwe na kendo ambayo moja kwa moja ni mwendelezo wa kuendelea kusell. Hapo tutakuwa na uwezo wa kuchukua sell trade, ambapo hiyo sell trade tutaichukua wakati one black crow imetengenezwa kwenye long term downtrend, pametokea short term uptrend, katika hili eneo hapa patokee na one black crow. Kwa tutachukua sell trade ikiwa kama mwendelezo wa kusell hapa, ndio tutachukua trade tunaendelea kusell ikiwa kama mwendelezo wa hii previous trend. Ndivyo ambavyo tutakavyotumia hiyo ambayo tunaita the one black crow. Lakini tukija kwenye soldier, now tukija kwenye one white soldier, kwenye one white soldier, now ngoja tuone the one white soldier. One white soldier ni kitu kama hicho, ambapo kutakuwa na bearish candle ambayo imekam before, alafu baadaye kuna bullish candle imekam after. Lakini kinachotokea, bearish ilifunguka katika eneo hilo, sellers wakapush price down mpaka eneo hilo, buyers wakaja kwa power kubwa mpaka wakaacha kama gap. Hii tunainterpret kama gap, kwa sababu kwa hali ya kawaida buyers ilibidi waanzie kwenye hili eneo, lakini wameanzia katika eneo ambalo ni la juu, kwa hili eneo la katikati tunaita kama gap. Kwa hiyo nao kama wameacha gap, manake wameingia kwa power kubwa, na baadaye wametake control, wameenda kufunga eneo la juu zaidi ya kule ambako sellers walianzia. Kwa hiyo mpaka hizi kendo mbili zinafunga, tunatarajia buyers ndio walikuwa wametake control.
buyers ndo walikuwa wameteki control ya direction ya price. Kwa kama buyers wameteki control, basi tunatarajia kendo inaofata inaweza kuwa ni bearish, lakini isivuke eneo ambalo hawa wawili wapo, iwe ndani ya hili eneo. Lakini pia kendo nyingine ambayo tunatarajia itokee ni ile ambayo inaweza kuwa ni mwendelezo wa bullish, manake itaendelea kuwa ina buy. Kwa baada ya hiyo kendo inayofuata hapa, manake baada ya one white soldier, kendo inayofuata kama haitakuwa imefunika hii pattern yote, basi itakuwa ni indication ya kuweza kuingia kwenye buy trade. Inayofuata sio lazima iwe bullish, inaweza kafunga ikiwa kama bearish, lakini iko ndani ya pattern, kwa tunakuwa na uwezo wa kuchukua buy trade. Ambapo now hii pattern inatakiwa itokee sehemu gani? Tuwe na long term uptrend, pawe na short term downtrend, halafu pattern yetu iwe formed katika hili eneo, basi hapa ndipo ambapo tutakuwa na uwezo wa kuingia kwenye buy trade, ikiwa kama mwendelezo wa kile ambacho kilikuwa kinatokea huku nyuma, basi tutaingia kwenye buy trade. Hivi ndivyo utakavyotumia the one white soldier, the one white soldier. Kwa tumemaliza kwenye hiyo pattern ya one white soldier na black crow, tuendelee kwenye pattern nyingine, ambapo hiyo ni ndani ya dai. Bado tunaendelea ndani ya dai, ambapo kwenye dai sehemu ya mwisho tutaangalia kuhusiana na engulfing. Tutaangalia kuhusiana na engulfing candles, ambapo engulfing candles ziko za namna mbili, ambapo tuna bullish engulfing, lakini pia tuna kategori ya pili ambayo inaita kama bearish engulfing. Ambapo katika hizo kategori mbili, bullish na bearish engulfing, ni kwamba kila moja inakuwa inabeba ujumbe wa mwelekeo wa soko katika wakati fulani. Kwa ukisema ni bearish engulfing, ni pale ambapo bearish candle, engulf ni kama imemeza, tunavyoongelea engulf ni kama imemeza. Kwa ukisema the bullish engulfing, manake bullish candle imeimeza candle nyingine. Alafu na bearish engulfing, manake bearish candle imeimeza candle nyingine. Kwa now kama hii tunayoiona hapa, hii ni bullish engulfing, ambapo hii nyeupe ni bullish candle ambayo imeingulf bearish candle. Kwa bearish candle imekuwa engulfed. Kwa kuwa engulfed, na the way formation inavyokuwa imekaa hapa, ni kwamba sellers walikuwa na push down, lakini hawakuwa na power kubwa ya kupush. Kuna wakati wakawa na power ambao ni strongly, ambapo hii tunafafanua ni kama gap. Wakati huo sasa wamefanya gap, ni wakati ambao ilikuwa inafunguka hii candle ambao haikuwa na uwezo kaenda kupush down, buyers will take control, wakaipush up na wakaenda kufunga katika thamani ambayo ni ya juu zaidi hata ya pale ambapo sellers walianzia. Kwa mpaka hizi candle mbili zinafunga, basi tunategemea buyers ndo walikuwa wametake control. Mpaka hizi kendo mbili zinafunga, tunasema buyers walikuwa wametake control, manake wamedominate ule uelekeo wa price. Kwa kama buyers walikuwa wamedominate, ndo maana hii naita ni bullish engulfing, na inakuwa ina indicate bullish momentum. Kwa ni wakati ambao tutakuwa tunategemea tuna uwezo wa kuingia kwenye buy trades, naingia kwenye buy trades. Lakini tutaingia kwenye buy trade kama endapo itatokea kendo inayofuata iko ndani ya hii pattern, iko labda kwenye 50%, haijaweza kwenda zaidi kafunika hii pattern. Kama itafunika hii pattern, basi haitakuwa na hiyo maana, inatakiwa uone iko ndani ya pattern, ambapo ndio itakuwa ni inakuwa ni kiashiria kikubwa cha mwendelezo wa kubuy. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tutatakiwa tuone the bullish engulfing. Lakini inatakiwa itokee eneo gani? Tunatakiwa tuwe tulikuwa na uptrend, kwa sababu lengo ni kutrade in a direction of a trend. Kwa lazima tuwe tuna uptrend, pawe pana pullback ya muda mfupi, halafu kwenye hiyo pullback ndipo ambapo hiyo pattern itakuja kutokea. Kwa baadaye tutakuwa tuna buy ikiwa kama mwendelezo wa kile ambacho kilikuwa kinatokea kwenye hii trend ya nyuma. Hivi ndivyo ambavyo utakuna trade kwa kutumia a bullish engulfing. Lakini pia tuna bearish engulfing,
Tunaendelea jamani, session inaweza kuwa ni ndefu lakini vitu vizuri lazima viwe vinachosha. Kwa hiyo inaweza kuwa ni ndefu inachosha, lakini hatuwezi kuirahisisha ikawa rahisi rahisi alafu kumbe vitu vya msingi unavikosa. Kwa acha ichoshe, lakini uwe unavipata vitu vya msingi vyote. Kwa tukija kwenye bearish engulfing, tunategemea tutakuwa tuna bullish candle ambayo imecome first, alafu then tuna bearish candle ambayo imeifunika ile bullish, ambapo saikolojia yake ni vile vile kwamba wakati hii inafunga hii candle ya pili, manake sellers walikuwa wametake control. Kama sellers wametake control, manake tutakuja kuona kwamba ile candle inayofuata iwe ndani ya pattern, alafu ziendelee zingine kudrop, ambapo ikiwa ni kama indicator ya sisi kuendelea kusell. Kwa kikubwa bearish engulfing inakuwa ni indicator ya kusell, ambapo tuna sell ikiwa kama muendelezo wa kile ambacho kilikuwa kinatokea nyuma. Kwa tunatarajia hii candlestick pattern itakuwa ni sahihi endapo itatokea kwenye long term downtrend, palitokea pullback ya muda mfupi, halafu katika hili eneo hapa patokee bearish engulfing, basi tutakuwa tuna sell ikiwa kama muendelezo wa kile ambacho kilikuwa kinatokea huku previously. Ndivyo ambavyo tutakavyoitumia bearish engulfing candle. Hivyo ndivyo mambo ambavyo yanakwenda kuhusiana na engulfing candles, na hapo ndo tunamalizia tumemaliza kuhusiana na die candlestick patterns. Kinachofuata hapa ni try candlestick patterns. Kinachofuata hapa ni kuona kuhusiana na try candlestick patterns, ambapo tukisema try candlestick patterns manake tunaongelea zile candlestick patterns ambapo ziko tunafafanua mpangilio wa candle tatu kwa wakati mmoja. Manake price chart iko na candle nyingi, lakini sisi tunazokuwa tunazitazama kwa wakati fulani ni candle tatu. Hapo hiyo ndo tunaita the try candlestick patterns. Mimi naiandika tu kwa kifupi, try means 3, tatu manake ziko tatu, try candlestick patterns. Ambapo kwenye try candlestick patterns tutaziangalia aina mbili, ambapo kuna aina ya kwanza naita kama morning star, naita kama morning star aina ya kwanza, na aina ya pili tunaita kama evening star. Evening star, hizo ni aina mbili ya try candlestick patterns, ni morning star pamoja na evening star. Ngoja twende straight tuweze kuziona hizo pattern ni vitu vya namna gani. Hii tunayoitazama hapa ni morning star, ambapo morning star inaundwa na bearish candle ambayo ina come first, alafu kutakuwa na candle nyingine katikati ambayo inaweza kuwa ni bearish au bullish, alafu baada ya hapo inakuja bullish candle, ambapo now candle ya katikati inakuwa na size ndogo, body yake ni ndogo, lakini bearish candle na ile bullish candle zinaweza kuwa za size sawa au zikawa na utofauti, lakini inabidi ziwe kubwa kuliko ile candle ya katikati, ambapo kinachotokea ni kwamba sellers walikuwa na push price down, alafu wakaja kwenye hii candle ya katikati panakuwa ni kama wana spine, yani ni kama kuna indecision fulani, hakuna mwelekeo kamili. Kwa sellers wanaweza kapush just little bit, au wanaweza kuja buyers wakapush little bit. Kwa hiyo inategemeana, ndio maana tumesema hii ya katikati inaweza kuwa ni bullish au bearish, kwa maana ya kwamba buyers au sellers wao wanakuwa na push just little bit, hawaendi mbali zaidi. Lakini baada ya pale wanakuja buyers wana take control, wanakuja buyers powerfully, wana pull up, push. Wakipandisha price, manake mpaka hii price ilipokuwa inafunga, tunaona kwamba buyers walikuwa wametake control, wakaja kufunga katika eneo la juu sana. Kwa tunachokitarajia, candle inayofuata ndo itatupa tunaita kama confirmations ya kitu gani tunaweza tukafanya, ambapo hii huwa inakuwa inaonyesha bullish momentum, kwamba tunaweza tukachukua buy trades. Kwa kama tutakuwa na uwezo wa kuchukua buy trades, kinachotokea candle inayofuata inabidi iwe ndani ya pattern au iendelee kuwa ni bullish, isiwe candle ambayo itaifunika hii pattern kwa kusell, yani iwe ni bearish ambayo imezidi kwenye hii pattern. Kama itazidi kwenye hii pattern, basi haitakuwa imetupa maana ya morning star, hii itakuwa ni kitu kingine tofauti. Na tunategemea morning star itokee sehemu gani? Ni kwamba tunatakiwa tuwe tuna uptrend ya muda mrefu, thamani ina correct kwa wakati fulani,
halafu hiyo formation ndo tunataka tuje tuione katika hili eneo. Hapo ndo tutasema tunayo Morningstar ambayo inaturuhusu moja kwa moja kuingia kwenye trade kubai, ili tuweze kuwa tunafanya muendelezo wa kile ambacho kilikuwa kinatokea huku mwanzo. Ndivyo ambavyo tutatrade Morningstar. Lakini pia tuna hiyo aina ya pili ya try ambayo ni Evening Star. Evening Star ni kinyume cha Morningstar. Jinsi ambavyo Morningstar inavyotengenezwa, basi kinyume chake ndivyo ambavyo Evening Star inavyokuwa inatengenezwa, ambapo kwenye Evening Star tunatarajia kwamba kutaanza na bullish candle, ambapo bullish candle tunasema ina come first, alafu then kunakuwa na middle candle ambayo usually pia tunaweza tukasema ikawa bullish au bearish, ambapo itaonyesha indecision. Lakini baada ya hiyo hali ya kutokuwa na maamuzi sahihi ya uelekeo, wanakuja sellers wana take control, wanaonyesha mwelekeo. Basi sellers wakitake control, moja kwa moja tunatarajia kwamba bearish momentum inakuwa tayari imejijenga hapo. Kwa hiyo candle inayofuata tunategemea isifunike hili eneo la hii pattern, iwe ndani ya pattern au iwe ni candle ambayo moja kwa moja ni bearish, ikiindicate muendelezo wa kusell, ambapo muendelezo huo wa kusell inakuwa ni kitu ambacho, maanake tunategemea Evening Star ambayo itakuwa iko sahihi ni ile ambayo itatokea kwenye long term downtrend, panakuwa na pullback ya muda mfupi, halafu pawe na hiyo formation. Hii ni bearish candle. Kwa hiyo baada ya hiyo bearish candle tunategemea hapa muendelezo wake ni kusell, ikiwa kama continuation ya kile ambacho kilikuwa kinatokea huku mwanzo. Ndivyo ambavyo utakavyoitumia Evening Star. Kwa hizo ndizo ambazo tunasema ni candlestick patterns zenye nguvu zaidi. Ziko aina nyingi sana za candlestick patterns. Kuna vitu kama three white soldiers, kuna three black crows, viko vitu kama hivyo. Ziko nao nyingi sana, lakini basically hapa nimejaribu kuzigusa zile ambazo mara nyingi huwa zinatokea na mara nyingi zinakuwa zimebeba ujumbe ambao ni rahisi kufafanua. Kwa hiyo ndio maana tumeziita ni pateni zenye nguvu zaidi. Kuwa na nguvu ni kwa maana ya kwamba ikitokea mara nyingi huwa ina uwezo wa kufanya ule uelekeo uende sawa sawa. Kwa ndivyo ambavyo utazitumia, lakini sio lazima utumie zote, ambapo kwenye mono kule unaweza kuchukua mbili au tatu, dai nayo utachukua mbili labda, na try usually ziko mbili, basi utazichukua zote, na zote zinakuwa ni rahisi kuzifafanua. Kwa unaweza kaenda nazo kwa mtindo kama huo na ukaona soko kwako ni rahisi. Basi asante sana, hapa ni Asam Forex. Kama ilivyo kawaida, hizi ni sessions ambazo ziko free. Kwa kukumbuka kuhusiana na seminar ambayo itafanyika mwaka 2022 mwanzoni kabisa mwa mwaka, ambapo hii itakuwa ni kutaka kuwafikia wale traders ambao wanatamani sana wajifunze kutoka Asam Forex, lakini hawawezi kufikia ile thamani au ile gharama ambayo imewekwa kwenye curriculum yetu. Kwa hiyo tutafanya seminar ambazo itakuwa ni corrective, kila mmoja atakuwa na uwezo ku afford, na gharama zitatangazwa pale ambapo ratiba rasmi zitakuwa zimetolewa. Basi kila mmoja katika mikoa ambayo imetajwa ataweza kujiunga, lakini pia kuna mikoa ambayo itaweza kuja kuongezeka hapo baadaye. Target tutataka tuonane na watu wa Dar es Salaam, tuonane na watu wa Morogoro, tuonane na watu wa Dodoma, tuonane na watu wa Arusha, tuonane na watu wa Mwanza, lakini pia tuonane na watu wa Zanzibar. Hao ndo maeneo ambayo tunakuwa tumetarget kwa awamu ya kwanza, na tutakuwa tukifanya forex, lakini pia tutakuwa tukifanya cryptocurrency, ambazo zote hizo zitafanyika chini ya Asam Forex pamoja na Captain Markets. Hizo kampuni mbili zitasimamia hizo seminar za mwaka 2022. Basi asante sana, kumbuka kusubscribe hii channel, lakini pia kumbuka kushare hii video. Kama hujaelewa kitu chochote, kumbuka kuweka comment, lakini pia unaweza kama umeelewa, unaweza kaweka comment kwa ajili ya kuappreciate kwamba session iko vizuri, au kama kuna kitu cha kurekebisha pia unaweza kakiweka kwenye comment na tutakifanyia kazi. Asante sana, naitwa Mr. Awesome.